Yes, ni uchungu sana. Mtu unaambiwa usijenge, developer unapewa notice na serikali kuu ya gatuzi na Nairobi, unaambiwa usijenge, wewe unakaidi amri, unaanza kujenga. Ukiangalia hapa, huyu ni jamaa ambaye ameanguka, fundi ameanguka kutoka floor number 10. Yes, hapa mahali niko ni Parklands. Which road is this? Sixth Parklands. Sixth Parklands. Mahali ambapo unaona mjengo inajengwa na developer hapa, and they have not complied na zile sheria ambazo zimewekwa na planning na pia environment. Ukiangalia scaffolding imeanguka, ikaanguka na mtu kutoka 10th floor. Imeanguka na mtu kutoka 10th floor. Ukiangalia huyo ndio jamaa ameanguka. Nikapigiwa simu, nikaelekea pale, nikaita maafisa wetu wa planning na pia environment ili waweze kuchukua hatua. Mwenyewe developer ametoroka, amesimamisha mjengo. Kwanza kusikia kwamba kuna mjengo mwingine imeanguka South C, ameenda mafichoni. Huyu mgonjwa amepelekwa Parklands pale Avenue Hospital. Hapo ndiye anaendelea kupata matibabu, akiwa hali mahututi, hali mbaya zaidi. Sasa sani hata nduzi ndio msimamisha. Saidia bwana. Foreman yenu ni wapi? Unataka ako wapi ndio foreman? Nani? All the scaffolding, the remains, the waste, all of it is in his compound, and this neighbor has really suffered. The neighbor who is just adjacent here has really suffered. Nyumba yake wamepasua roof, tangi wamechafua, uchafu yote inaanguka kwake. Walipojenga pia walimu-inconvenience, walifanya excavation beacon to beacon, ika weaken nyumba yake, ikafanya akashtuka kidogo, he had to move out. So ni developer ambaye ametesa jirani yake, na kwa sasa huu mjengo maafisa wetu watakuja kwa ground, usimamishwe mpaka pale ambapo ata comply. On date 16 of this month ilikuwa imewekwa X, alama ya kusimamisha na maafisa wa serikali, lakini hadi wa leo wanaendelea kujenga. Mkiangalia mjengo inaendelea na jirani anaendelea kuteseka. So what I'm appealing to all developers, please learn to coexist with your neighbors. Huyu atachukuliwa hatua, atatafutwa mpaka mahali atakuwa,